Ahlan wa sahlan wa marhaba, mpenzi mtazamaji wa Yasin Innovation. Ni siku ya 7 Aprili mwaka ni wa 2022, sawia na tarehe 6 mwezi ni wa Ramadhan mwaka ni wa 1441. Ndani ya Yasin Innovation hivi leo tutakuwa na mchambuzi wa masala ya spoti ambaye ni moja kati ya wachambuzi walibobea hapa nchini Kenya. Si mwingine bali ni Kefa Busire Mengo ambaye atakuwa akichambua mechi mbalimbali na vile vile kukupatia odds namna ya kuweza kuwekeza na kuweza kushinda katika mechi yako. Kutoka studio sina la ziada, ni mimi wako Yasin Kimathi ambaye ni moja kati